kabisa udongo huo, ukafanyika uponyaji wa shamba zao, na hakutakuwa na mangamizi, hakutakuwa na kunyang'anywa, hakutakuwa na ufisadi. Kila mtu kwa sehemu yake, kila mtu kwa sehemu yake, kila mtu kwa sehemu yake. Na torosha mapepo waliokufa kwa sababu ya shamba, waliokufa kwa sababu ya shamba. Ninatorosha mapepo, ninatorosha mizimu, ninatorosha laana, ninatorosha uovu katika jina la Yesu. Watakapochukua nyumbani kwao, ukatendeke kwa makombozi na neema ya Bwana ikaonekane. Kwa Yesu Kristo tuombe kwa mimi. Sasa huu udongo ni wa kawaida. Huu udongo ni wa kawaida. Kama uko na karatasi ama chochote kinaweza kuja kujichote. Hawa tu wenye shamba kutoka hapa huko chini. Chota utarusha kwako, ni udongo wa kawaida. Nami nitabaki na